Ndugu mwalimu Morocco, leo nimekuja kwenye mazoezi yenu. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa matokeo mliyoyapata Kongo. Mmepata matokeo ambayo yamewafurahisha Watanzania. Watanzania wana amani kubwa, wana imani kubwa na timu yao. Na Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na timu yao, ana imani kubwa na nyinyi. Amenituma niwapongeze kwa dhati kwa matokeo ya Kongo. La pili, tunatambua kwamba siku mbili hizi Watanzania tumepata msiba, tumepata ajali ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo, na kuna wenzetu wamepoteza maisha na wengine wameumia. Nimekuja hapa kwanza kutoa pole kwa wote ambao wamefikwa na ajali hii, wamefikwa ama kwa kupoteza ndugu zao waliopoteza maisha kwenye ajali ama waliojeruhiwa. Tunawapa pole sana. Lakini kesho tuna jukumu kubwa la kitaifa. Hii kwetu ni vita. Kwa lugha ya Kikinga tunasema it is a must win game. Kesho ni lazima tushinde, hatuna chaguo jingine. Cha kwanza, nimekuja kuwakabidhi fedha za goli la mama. Hizi ni shilingi milioni 10. Ni fedha zinazotokana na ushindi mlioupata Kongo dhidi ya Ethiopia. Tunawapongeza, magoli mawili hayakuwa na tashwishi. Safi kabisa na kazi nzuri imefanywa na vijana wetu, wachezaji wa Taifa Stars, tunawapongeza sana. Lakini la pili ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kwenye hatua hii kila goli ni shilingi milioni 5. Nimekuja kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais. Hii ya kwanza milioni 5 na hii ya pili milioni 5, jumla milioni 10. Mwalimu, naomba nikukabidhi, uwakabidhi wachezaji zawadi yao. Lakini pamoja na kukabidhi zawadi hii, Mheshimiwa Rais ameandaa zawadi nyingine nono zaidi. Hiyo siisemi hapa. Lakini wachezaji, kesho tuna kazi moja ya kwenda kufia uwanjani. Na sisi wananchi tutakuwepo hapa, tutajaa uwanja mzima. Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu lake 100%. Amenunua tiketi za kujaza uwanja. Amewapeleka timu kwa ndege mpaka Kongo na kurudi. Amewapa motisha wachezaji hii ya goli la mama. Ameandaa zawadi nyingine, tutawaambia, kwa ajili ya wachezaji tukifuzu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais ameandaa zawadi kwa ajili ya mashabiki. Watakaokuja kesho, wale watakaowahi watapata zawadi. Kwa hiyo kesho tusiwaangushe. Watanzania wote na waomba tulioko Dar es Salaam na mnaweza kusogea kuja hapa Dar es Salaam, tuje tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwashangilie wachezaji wapate nguvu, washinde dhidi ya Gine. Hatuna chaguo lingine kwa kesho, ni kushinda tu. Higa tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.